vijana ndio mategemeo makubwa katika maisha wao ndio kila kitu wao ndio kila kitu sababu ni nguvu kwamba zina, kwa zinazo zinazoinukia lakini angalia vile vijana wanavyoharibika ulevi pombe bangi miadharati tabia mbovu ambazo kwamba haziridhishi wacha kuridhisha kidini hata kuridhisha kijamii kwa sababu utakuta jamii ilivyokuwa zamani na hivi sasa ilivyo kumekuwa na, na taathiri kubwa sana kwa hivyo ni juu ya wazazi kwanza wazazi ndiyo walezi na waelewa ya kuwa kila mzazi katika kile ambacho kwamba alichokizaa yani watoto wake atasimamishwa mbele ya mwenyezi mungu kuulizwa huyu mtoto uliyemzaa tuliyekupa ni zawadi na hiba umemlea namna gani kwa sababu inatakikana ampatie mwelekeo mzuri malezi mema kwa hivyo tunavyoona vile vijana wanavyoharibika kwa hakika haipendezi kwa hivyo inatakiwa vijana e, warudi katika njia ambayo kwamba ni ya sawa E, wafuate mafundisho ya kidini na dini ndio ambayo kwamba inayowaongoza ukiangalia mifumo ya kidini hakuna mfumo wa dini ambao kwamba inamuongoza mtoto katika, katika tabia ambazo kwamba ni chafu mbovu ambazo hazidhirihishi kila mfumo wa dini unamuongoza kijana barobaro baro katika mfumo ambao kwamba ni mzuri kwa hivyo vijana wetu warudi katika mfumo wa kumwogopa mwenyezimungu watakapomwogopa mungu basi hata maisha yao ya mbeleni yatakuwa ni mema lakini watakapoharibu maisha yao kwa kutomcha mola wao mungu wao basi waelewe ya kuwa hakuna maisha mazuri aina yoyote ambayo kwamba watakayoyapata hapa hata kama utakuwa unasema wewe uko na mapato unapata lakini utakuwa na mambo chungu mzima kwani ni wangapi ambao kwamba vijana wameamkia wako na pesa wanajiweza lakini utakuta mara nyingine amejinyonga kwa nini anakuja kujinyonga na yeye ako na kila kitu kwa sababu hajapata maisha mazuri ni mfumo wake wa maisha ambao anaotumia si mfumo sahihi kwa hivyo vijana wote kwa jumla vijana wote kwa jumla warudi katika mfumo sahihi wa maisha